Mwenyekiti wa chama cha uzalendo wa Vinya Ndeti ameutaka muungano wa CORD kumteua Kalonzo Musyoka kuwania urais kupitia tiketi hiyo, la sivyo jamii ya Wakamba itahama muungano huo. Amesema Kalonzo ana nafasi nzuri ya kukabiliana na Rais Uhuru Kenyatta. Alizungumza baada ya kufungua afisi ya chama hicho katika soko la Makutano katika eneo bunge la Yata. Kusema sisi kama chama cha uzalendo tuna support Kalonzo Musyoka. Kama CORD itaweka Kalonzo Musyoka kama presidential candidate, hapo ndio tutasimama. Kama wamweki, sisi hatutasimama na wao, kwa sababu tunataka Kalonzo akuwe president wa Kenya. Sasa ajaribu akuwe president wa nini? Wa Kenya. Kwa hivyo namwambia Wetangula na Raila Odinga, this time Wakamba atuchezi.